Kwanza nipo, unajua tuko nyumbani hapa, bodi ya filamu sisi ni nyumbani kwetu, sisi waigizaji. Ni sisi pekee tumebarikiwa kupata sehemu yetu. Kwa hiyo ni vile tu tuna kila kitu nyuma yetu, kwa hiyo ni kujisukuma tu kutokana na vipaji vyetu. Tunavyo vyama vyetu hapa, viongozi wetu hapo, kinatuiza hapo hapa. Kwa hiyo kifupi ni kwamba Bongo Dar es Salaam kama mnavyojua, hii kitu imekuja wakati mzuri. Kwanza niwapongeze watu wa Video TV, Video TV Tanzania, tumeambiwa tuseme sana Video TV ili wapakuaji huko mtaani wawe wanajua ni Video TV kwa ajili ya kuweza kuingia. Sasa hivi walipo watu wengi wanagombania sasa hizi kuingia katika Video TV. Tumekuwa tuna matatizo kama walipopita wenzetu hapo waliosema, tumekuwa tuna matatizo ya namna gani tutapeleka kazi zetu. Toka mabadiliko ya teknolojia yalivyokuja kutoka kwenye CD, tape hizi na vitu vingine. Kwa hiyo alafu dunia pia imekuwa si tena kukaa muda mrefu kwenye TV. Watu wako mtaani, wako kwenye magari, manjiani, makazini. Pindi unapopata nafasi hata kwenda kupata lunch kidogo, unapata burudani kwenye simu yako, wala haina haja kusema kimbie siende kwenye TV nyumbani ama wapi. Huko kwenye foleni, kwenye magari, imesimama, usiangalie wakati unaendesha gari, unaweza kuleta matatizo. Lakini ukiona hapa sasa gari zimesimama kwa muda mrefu, unaweza ili usiboreke, unaweza kaangalia kazi yako. Ile foleni inapoanza kutembea, simu unaondoa, naweka, kwa sababu ile 500 yako sio kwamba ukiangalia pale imeisha. Unaweza kaangalia tena usiku, unaweza kaangalia tena kesho. So ina kamuda kidogo, manake niwapongeze nasema watu wa video, kwa sababu pia wametoa kamuda. Yani ni 500 ni ndogo kiasi kwamba kama uko mtaani unaweza ukakosa kitu cha maana cha kununua, lakini ukapata burudani. So Bongo Dar es Salaam itakuepo hapa video, na tayari imeshatengenezwa, iko tayari wakati wowote, na nadhani tutaifanyia uzinduzi tu mkubwa, tutatangaza tarehe hapa rasmi. Inaweza isiwe ya kula na kunywa, lakini ikawa ni ya kuonyesha siku hiyo watu wengi wakaruhusiwa waingie. Na ningetamani hata watu wa video wakatoa hata kipindi kimoja free kwanza, muone dude amekujaje. Tutoe free tu, wewe jiunge alafu uangalie bure tu kwa siku hiyo, siku nzima tuangalie bure hicho kipindi. Nitafurahi kama watafanya hivyo, kwa sababu pia kimekuja wakati mzuri. Nadhani mmeona kuna wizi sasa hivi wa simu, tuma kwenye namba hiyo, kuna vitu vingi sana. So na sisi tumekuja na teknolojia ile ile ya kutumia hivyo vifaa ambavyo watu wanaangalizia mambo mengine ya dunia. Unajua simu siku hizi tunaangalia vita Ukraine, si wapi, matatizo mengi ya dunia, misukosuko mingi, furaha. Watu wamekuwa najifariji kwa kupitia simu. Sasa video umetuletea huko huko upande huo, umetokea huko huko. Kwa hiyo sasa ni sisi kutengeneza content nzuri ambazo zenye maudhui mazuri, kwa maana kwamba kiongozi hapa alisema tujaribu, tuna mambo mengi mazuri, tusinganganie kuonyesha vitu vibaya tu, kwa sababu pia tuna vizazi, alafu baadaye tutakuja kulaumu nini sijui vizazi wetu. Kwa hiyo Bongo Dar es Salaam ni content ambayo anaangalia mtu yoyote, hata ukikaa na mkwe wako, ukikaa na kijana wako, mtoto wako, mjomba wako, kaka yako, dada yako, mtu yoyote unaekaa naye unaweza kuangalia bila kushika remote kusema hapa nitafuati, kwa sababu mule hakuna kitu chochote cha kutisha, cha kudhalilisha, cha kufadhaisha, ama kitu chochote ambacho kitafanya familia iondoke sehemu hiyo, kwa sababu pengine mkao naangalia na watoto wako mara ghafla watu wanabusiana, vipi? Lakini yeye unaangalia na familia bila kuwa na hofu. So itakuwa inaonekana Video TV Tanzania wakati wote kuanzia sasa. We jiunge tu vizuri, pakua app yako, kaa tayari. Na kuna kazi nyingi, umeona wasanii wengi na umeongea hapa, usifikiri wamekuja wameongea hapa kwamba wameishia kwenye kuongea tu, hao wote mtakuja kuona wana kazi zao nyingi. Na bahati nzuri tunashirikiana vizuri, tuna mzazi bodi ya filamu hapa, sasa hivi si hatuna shaka. Muhimu tutengeneze kazi zenye maudhui, tusije tukawalaumu bodi, kwa maana kusema nao wanalinda maadili. Ili ni taifa zuri, ni taifa ambalo linaheshimika, limebarikiwa, lina kila kitu, ukiacha mali asili tulizokuwa nazo, lakini pia tunasifika kwa heshima na nidhamu tulikuwa nazo, tuna utamaduni wetu, the way tunavyoishi. So naomba Tanzania, kwamba walikuwa nauliza sana maswali, na baadhi ya viongozi wengi wa serikali nauliza maswali, vipi umekuwa mawapi, umeishia wapi, imekuaje, mbona sasa kipindi kipo hapa Video TV Tanzania. Kwa hiyo unaona kwa shilingi 500. Mimi mwanzo niliwabishia wa mabwana vyo niambia tunataka kuomba kipindi chako kwa 500.
Sikupiga hesabu ndefu. Dola 500 sasa ndio biashara gani ya 500? Unajua tumezoea mabiashara maela mengi. Wakasema ya sisi tu walengo wetu ni watu wa kawaida mno. Yaani tunataka kila mtu aone mradi uweze kumiliki hicho chombo cha kuonea tu. Na nadhani watarekebisha mambo mengi baadaye watakuja na vitu vikubwa paka kwenye ma-TV humo. Mtakuwa mnaona kwa sababu nyie mnafahamu teknolojia ilivyo sasa hivi. Unaweza kaona mambo kwa ya YouTube ukaona kwa kupitia TV smart. So na wao pia wanajipanga vitu vingi. Na sisi tumetoa ushauri kama alivyosema Madebe, tumeshauri vitu vingi na wanavifanyia kazi kwa sababu mafanikio yao wasikwambie mtu ndo mafanikio yetu sisi. Kwa sababu na sisi lazima tupigane, lazima tuwe nyuma yao kwa sababu haiwezekani ikawa tukawaachia wao wakafanya kila kitu alafu sisi tukawa tumerelax huko mtaani. Na sisi tutasukuma. Moja shauri nyingi na mimi nimeshauri ni pia kufanya media tour. Tutazunguka karibu nchi nzima kwa sababu the way tunavyokusanya kutoka huko mikoani ndivyo na mimi nitakavyoingiza hiyo hela. Lakini nikienda kulala alafu nikawaachia kazi wao nitagombana nao baadaye. Amlisema mbona kwa sababu tuna kawaida kubweteka ukishaanza kuonekana tena unauzauza kidogo unalala. Wenzetu Bongo Flava wanapambana sana ndio maana wanakwenda international. Lakini kupitia video hapa tutapenya watu wataona kazi. Sasa humu ndo tutashindana kwenye mapato kwa maana ya ubora wa kazi, maudhui kwa maana ya namna unavyotengeneza kipindi chako au kazi yako. Watu wataikimbilia kutokana na wewe utakavyofanya. Ukilipua utakula sala. Ukitengeneza vizuri kama nilivyosema mwanzo tuna vitu vingi bado hatujavifanya. Tanzania tuna mambo mengi mazuri. Hapo Tanzania wanayapenda sana. Hatujafanya yale mambo tunaiga hivyo kazi za nje basi na sisi tunaogelea kwenye swimming pool, tunaendesha magari makubwa. Tunakaa magorofani. Siku hizi tena tuchungi ng'ombe na angalia series mheshimiwa. Mbona mnatusaidia pia kutushauri? Tunaangalia series nyingi, hatuoni tena uchungaji wa ng'ombe, ufugaji wa kuku, sijui ni nini kama vile walivyokuwa wanafanya zamani kwa sababu pia ile inaleta maana. Ni msifu leo hapa Gabu, niliona kazi yake moja nzuri sana, alienda kapiga kijijini, alijichimbia kaachia na midevu. Yaani ni kweli aliamua kwenda kufanya kazi na naamini nitafurahi kama nikiona pia kwa sababu ni kazi nzuri ya asili. Mwanzo mwisho ni vijijini, tunaoona mlima Kilimanjaro vizuri na kila kitu. Na kama mjuavyo mimi ndo msanii wa Bongo Movie niliopanda mzima Kilimanjaro. Hilo hata tukiongelea chochote lazima nijisifu hapo. Mimi ndo msanii Bongo Movie niliofika kilele cha mlima Kilimanjaro. Wabishe. Mimi nilikaribia. Wewe ulikaribia mimi nifika kileleni kabisa. So kwa hiyo na vitu vingi ndani yake na nitaonyesha vitu vingi kupitia Bongo Dar es Salaam hasa jinsi watu wanavoibiwa au wanavolakaiwa au wale wanaotaka njia za mkato. Kuna watu wanataka mafanikio kwa njia ya mkato, matokeo yake wanapoteza mali zao iwe pesa, vitu na kadhalika. So tumekaba nyanja zote ili kuweza kuelimisha namna ya kujihadhari na watu hao wanaitwa matapeli kwa sababu haya matukio bado yamekuwa mengi. Na hata mheshimiwa nilikuwa nikikila nikikutana naye ananiambia bwana watu wanaendelea kuibiwa vipi? Bwana watu wanaendelea kupata tabu. Kwa hiyo tumerudi na tutakuwa hapa mnapotuona Video TV Tanzania. Karibuni sana na asanteni sana.